Yeah, Sammy Kioko! Sammy Kioko! Sammy Kioko! From the Cali, Sammy Kioko! Sasa, mambo imechemuka. Haya, supatie microphone Sami. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Sisi tulikuwa na haraka, tulikuwa na ndege ya kuenda Amerika. Ndege yetu ilikuwa inatoka in 30 minutes. Tukasema tuingie haraka haraka. Tunaangalia ile mbio tumekuja nayo. Hatuna zawadi kubwa sababu kama ni pesa tulimpea kitambo. Lakini tukaleta zawadi zaidi ya pesa. Haya. Tuanze na kesho asubuhi. Kesho asubuhi mkate ya kwanza wanakula ni yetu, wanakozi yetu. Aya, chukua pia chai yako pale. Aya, hiyo ni maziwa. Kwa hivyo chai ya kwanza. Chai ya kwanza. Na labda unajiuliza hii chai wataweka wapi? Wataweka kwenye hiyo. Na labda kwa sababu wanajiuliza, tunaleta vitu ziko na chemicals, tunakuja pia na natural, waweze kupata breakfast. Nishikia hii. Vile mnapiga picha ya check, nataka tupige hizi picha pia. Hiyo ni ngwashe. Asante. Hapo sawa. Na sababu walisema wako watu watatu, si ndio? Wako wapi mtoto? Mtoto wako wapi? Shine. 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 Ako mali. Mtamshikia yake. Hiyo ya shine. Hiyo ni dessert. Kabla ya chai. Nakula this. Hii mtashikia. Haya, jioni ya leo. Pale kuna cabbage. Kuna cabbage. Mkimaliza breakfast tuko na cabbage. Alafu unajua mkitoka hapa mtakuwa mmechoka, si ndio? Mnafaa muende mpumzike na muoge. So kuoga ya kwanza tumesimamia. Tumesimamia. Hapo sawa? Na pia kifagio ndio hiyo, hiyo ni ya bibi yetu pale. Haya. Haya, tupigwe hiyo picha. Alafu pia wale wanasema maembe imeisha, tumeleta. Asante sana, hiyo ni zawadi yetu. Makofi bana. Vile tunapiga makofi ya check, tupige pia hiyo. Ipewe heshima yake. Hapo asante. Security, tumelipa pesa mingi tuweze beba cabbage mkiwa hapa. Security? Yes. Hapo? Kumebaki na nini hapa tumalizie? Zawadi ya mwisho. Hoho. Asante sana. Yeah, tumetafuta ile kali kakataa. Tukaamua tulete hii. Pilipili ina maana ya kwamba uenda katika mtwano pakeva kuya. Katika mtwano pakeva kulalaka. Nilikanano resu. Na tunataka kusema sababu sisi tumefika hapa, sisi tunapenda Kasolo sana. Kabisa. Na familia yake ni ndugu yetu, ametusupport, na pia sisi tumemsupport zaidi, na tukasema lazima tufike hapa. Congratulations. Hata mimi mwenyewe najua sasa nimepata best man, si ndio? Amen. Si nikipanga yangu niko na best man. Makofi bana. Na wewe sasa anza na bibi. Huwezi kuwa na best man na bila bibi, si ndio? Lakini kwetu sisi tunasema congratulations. Aha. Furaha kubwa sana kutuonyesha vile tunaenda, na sisi we are proud of you. Kwa sababu pia wewe ni jamaa ambaye umetusupport katika usani yetu. Sisi tunasimama na wewe wakati wowote. Kabisa. Uko pale. Wacha tuende tuandike. Sisi tunaomba wacha tuende tukimbie airport tukaandike check na mbaki salama. Mungu awabariki zaidi na zaidi. Asante sana. Asante sana. Wapi makofi ya John Daktari na Sammy Kioko?